touches. Ebeneza shukuru tunashukuru kwa elimu nzuri. Hongera kwa nidhamu. Wazazi someshe ni watoto kwa msingi mzuri mbele ya maisha yao. Shule haina vikwazo bali ina elimu nzuri kwa watoto wetu. Pia tunamshukuru mkurugenzi Amosi kwa kutujengea shule. Basi tumpongeze kwa juhudi alizo nazo. Pakali tunashukuru kwa kufundisha watoto. Basi tufurahi tushangilie pamoja. Wazazi wote tuinuke tushangilie pamoja. Ebeneza shule bora tusherekee pamoja. Mkurugenzi Amosi, asante sana. Mkurugenzi Amosi, asante sana. Meneja wa shule hii, tunapenda kukushukuru. Madamu upo vizuri, ili nakupa pongezi. Na mkuu wa shule hii, tunapenda kukushukuru. Pakali upo vizuri, elimu yako makini. Heli ya Dileza Festo Ipula na Merina. Hongera walimu wetu wa shule hapa Ebeneza. Hongera pia tunayo furaha kubwa kwa kuwafundisha ili wawe na elimu bora mbele ya maisha. Ebeneza, acha nikupe pongezi. Hongera mkurugenzi Amosi, hongera, asante sana. Mkurugenzi Amosi, asante sana. Kikinda News baby. Nukuna kuiza pole pole. Kavereto Santaji. Kikinda News baby. Wuchaka pole pole lulu, wuchaka pole pole. Itara getale wipolu. Kampuni kubwa. Nuku pole pole tu wituta pole pole, wituta pole pole. Ya shule tu eritanwa Ebeneza school shule ya banigini baba soko pole pole lulu. Wachabu chaka tu jabu chabu chaka aya thoda ka wikalo cha pole pole tu jalari tuche tayo hoya na batale shulu. Tale tale tu mo tale u polu mineru soko pole pole tu ela tole hoya na vanu batale batale aftule ndani ya mlimba shulu managa a studio ke kiki kinda record ah oto go otola pole pole tu. Hongera sana mkurugenzi Amosi. Napenda kukwambia hii ngoma imepigwa na Sam Touch. Talamu wa Kinanda.
ndani ya mkoa Morogoro. Soko pole pole tu ikalocha. Shangriya pamoja Piraka tale wipolu shiduru Isaki na hapani get Na mwana mwalimu Mwalimu Festo Na mwalimu Ibrahimu hapa Bila kumsahau mwalimu Leza Kwa pembeni na mwana Madam Merina Walimu wa shule ya Ampli Ebeneza School Ninyasomi ya Gidabi Tirash Tulaga pole pole Wata wikalo chadu Wena pole pole du wena pole pole Bila kumsahau walimu kuu Anaitwa Bakash Ongela sana kwa kufundisha watoto Huku Ya Sibizaka pole pole Sibizaka pole pole duje O kingi na wama Ya hawa nkinda sha Eni pondani ya nkinda leko Wana pole pole du Kono wa sam touch Kono koli konya tam sam touch Eh? Sam touch Wela ka pole pole doa uriye na pole pole Eh ingoma Ya shule Mafali ya watoto Tale 29 duwe jigo 11 2022 Dani ya wilaya Mlimba Tunatumbuiza kama kawaida Sibizo go Bila kumsahau Na mpish Anaitwa Madam Christina Kwa pembeni na mwona driver wa gari la watoto Weshumiwa madobe Congratulations, mkurugenzi Amos and my teachers. Ayo kwa la kachi, kere za kanya huni unike. Tare wiponu tena. Kata kufani. Tuna kapone pone uja wikono. Wapi cheni ya wampe wana lutele mla. Salite kanya nani hoi. Amo na mwishu wa nhumpiri. Sali chaka duje Otu na uja ukalu cha pole tu Kuku hanga ijeshi ya wachofu wa mezo Alihoi makani sanziku Wisa loka lohela Loka lohela Kutaka kete nyato Nulo sobe Pakiri ya Ipo tinga kilolo marikumu Upanga kete hoiri jeshi hoi Pula zembe uko wana ho Chiki loko Swame tama shabi Awa tumaka loma Loma elementi tu Ana vizilo tumiro anima elementi ke Nalimo numa songu wana lukere Najisala wea pwani Nagana kakai shabi kione ho inongo Tanona anishio yali tumasalamu Utaka kete Alitanwa nyangume Mtetezi wa haki Nunu sala wa Na wali haya geki Tale wipodu Tulaka kaji kete Ila ya mnimba Naliwiomba ule namba mbili Kowani Morogoro Obeja sana nyangume Na
ali honga ni molo kolo kete wila ya mimba hehehe tala wadu ali shule shhh anu ngiruru ningi obitano ali shule wali malaba nigini hehehe ahhh luwamba timtanja kutuki jadu Tomato a shabby chimney, said Jigg. Halloween Polo. For the number million, Kawani Morogolo. Number Moja, a shabby boy, Baguyon Baru. Abatagi, the number Baguyo, Toma message, the Gigg, but hey, I depend on you. The Makama Kin in Shabby Kyon, the Lulu Bandika number. Ah, Tulaga Sipuri Sabanane. Sina tatu Tisina mbili Tulaka stini lulu Afu marike na mbili Jaya kuturiche nentumilake meseji du Ngeke ntale wipolu Namba mbili mkowani mwolokolo Afu namba moja Ngira na mbira meseja Wabeja sana shabik Jiremani tetira tuwe mese jila Nale pizza Tulaga Sabu kakayarari sabu kakayarari Tone kipira shule Kongela sana kwa juhudi mlionayo Shule ya Ampire Beneza School Tule kwa laka jingereza Shokere angi kaji ngire zagi na kwale kwale Congratulation mkrugenzi ya most four Kwaja nirudie tena Mare jingire za jita mzala Congratulation mkrugenzi ya most and my teachers Wa shule ya Ampire Beneza School Hongera sana mkurugenzi ya Moss Pia ndreva mzuri wa defender Asante sana mkurugenzi ya Mosi kwa kunikumbuka kwenye mahafali hii. Yeah.